Fungua nami kitabu cha Marko Luka 4 mstari wa 40. Na jua ilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Inua mikono yako juu. Baba, tunaomba uweke mikono yako juu ya nyumba hii. Uliweka mikono yako juu ya wagonjwa na wakapona. Tunakuomba nyumba hii kuna wagonjwa, kuna wenye mahitaji. Weka mikono juu yao, weka mkono juu ya mtumishi wako. Tukaone faraji zako Bwana. Inua mikono yako, worship now. Thank you my Father. Sante Bwana wa mabwana. Sante Bwana kwa kuweka mikono juu ya nyumba hii. Wewe ndio Mungu kimbilio na msaada. Wewe ndio Baba mwenye neema na rehema, ni wewe. Mwenye ushindi ni wewe Bwana. Mwenye baraka ni wewe. Mwenye neema tu ni wewe Bwana. Basi Bwana utubariki. Basi Bwana uwe upande wetu. Maana wewe ni kimbilio. Wewe ni msaada. Nyosha mikono yako juu. Mwambie Bwana tawale.
Thank you.
Bwana ndani mwako wakaribia wasonga katika ndege Bwana tujalie Bwana, ninaelewa sio kila mtu anabarikiwa. Ninaelewa.
naelewa upokeangi kila mtu, lakini nipate kibali kwako ukanipokee Bwana hapo katikati. Sauti yangu ikapendeze kiti cha enzi, sauti yangu ikafike katika katikati ya wazee 24 na maserati watakapokuwa wakikuabudu. Jeremiah nikasikike hapo, I love you my father. Jeremiah nikaonekane hapo, Bwana wewe ni Mungu. Jeremiah nikaonekane hapo, mke yule mke, ukakumbuke yule mke wangu katikati ya milima tu na mabonde. Wewe ukimkumbuka Mungu, wewe ukimuinua kiwango kingine. We thank you my father. Ukakumbuke wale wajaji, ukakumbuke wale watu. You are my father, you are my everything Lord. Watu hawa wamekusanyika hapa, maana wamesikia unapatikana hapa. Wewe ni kimbilio na msaada Bwana. Thank you Lord. My Redeemer.